Hey maizangu, it's Ake Malkia na karibuni sana kwenye channel yangu ya mapishi. Leo tutajifunza jinsi ya kupika creamy butter chicken. Ni pishi la kihindi lakini sisi hatutaweka pilipili. Ni tamu, unaweza kulia naan, unalia chapati, mahamri na kila kitu. Hapa nina kuku kilo moja ambaye ametolewa mifupa, afu tutaweka chumvi, tutaweka paprika, pilipili manga pamoja na cooking paste ama unaweza kusaga kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligilani. Alafu utaweka na maziwa mgando, tutachanganya kama hivi na tutaweka kwenye friji usiku mzima. Ama kama una haraka utaweka nusu saa mpaka dakika 40 mpaka lisali moja ili ya marinate na vile viungo viingie vizuri kwenye kuku wako. Unapokuja kumpika anakuwa na ladha nzuri na tamu sana. Baada ya lisali moja ama usiku mzima, tutachukua kwenye sufuria, tutaweka mafuta kiasi, alafu tutamweka kuku wetu kama hivyo. Tutamwacha apikike, wewe tutakuwa tunampika mpaka atabadilika rangi au kama amekaangwa. Wakati tunamwacha anaendelea kupikika, kwenye sufuria nyingine, tutaweka mafuta ya kupikia kiasi pamoja na bata. Nimetumia lato bata. Unaweza kutumia bata yoyote ile ya kupikia unapata supermarket. Kisha nitaweka vitunguu maji pamoja na unga wa watu kidogo sana. Ninapenda vitunguu maji vingi, kama upendi utaweka kiasi. Nitaweka nyanya za kutosha pamoja na korosho na chumvi. Nitachanganya kama hivi, alafu nitaongeza vinegar kidogo sana, ama unaweza pia ukaweka limao. Tutafunika, tutaacha ipikike, na huku kuku wetu ameshakauka kama unavyomuona, amekuwa kama amekaangwa. Mpaka hapa ni mtamu sana na anavutia. Kisha tutaangalia tena mchanganyiko wetu wa nyanya umeshaiva, tutaweka kwenye blender na kublendi vizuri mchanganyiko wote uwe kama hapa. Alafu tutamiminia kwenye wale kuku wetu. Kisha tutachanganya kama hivyo, tutachipikike dakika 5, alafu tutaweka cooking cream ama heavy cooking cream. Unaona inaanza kuwa nzito, ni nzuri, ni tamu jamani. Tutachipikike taratibu kiasi dakika 20 na butter chicken yako iko tayari na tamu sana. Ninatumaini utafurahia, utaenjoy utapika pia. Unaweza kula na kitu chochote utakachopenda. Nikuombe kabla hujaondoka, ujitahidi usubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Mpaka wakati mwingine, bye.